Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Wanachama na viongozi katika ngazi zote za chama, na msajili wa vyama amepeleka barua kuvitaka vyama vyote viweze kutimiza masharti ya kuwa na rejista ya wanachama, kuwa na rejista ya viongozi wa chama kwa ngazi zote za chama. Utekelezaji wa kipengele hiki cha sheria ya vyama vya siasa unahitaji uhamasishaji, kupata wanachama na uhakiki wa wanachama katika ngazi zote. Uhuru wa vyama kukutana na kufanya mikutano ya hadhara ni muhimu katika utekelezaji wa matakwa ya sheria ya vyama vya siasa sura 258. Kwa hiyo tunahitaji ule uhuru wa mikutano ya hadhara, sio tu kuieleza sera, lakini pia kuweza kutimiza masharti ambayo msajili wa vyama amewaandikia vyama vyote vya siasa. Viwe na register ya wanachama wake tokea ngazi ya chini, viwe na register ya viongozi kutoka matawi hadi taifa, ili uhakiki matawi, uhakiki uongozi wa kata, uhakiki uongozi wa wilaya. Unahitaji kuweza kufanya mikutano ya wazi na wanachama wako, ukamilishe uhakiki wa kuhakikisha kwamba unakuwa na rejista sahihi ya wanachama na rejista sahihi ya viongozi wa chama, kutimiza masharti ya sheria ya vyama vya siasa. Kuzuia mikutano ya vyama vya siasa ni kuwazuia viongozi washindwe kutimiza masharti ya sheria ya vyama vya siasa ya kuwa na rejista sahihi ya wanachama wake nchi nzima. Pili, tunamshauri rais akutane na viongozi wa vyama vya siasa kubadilishana mawazo kuhusu mambo muhimu ambayo yanaweza kufanyika katika muda mfupi, likiwemo swala zima la kuboresha tume ya uchaguzi iweze kusimamia uchaguzi ulio huru na wa haki kwa ufanisi. Wadau wote wa siasa waweze kukutana, waeleze wao kwa fikira zao ni vikwazo gani ambavyo vinaweza vikasababisha uchaguzi wetu usiwe huru na wa haki, na vikwazo hivyo viweze kurekebishwa. Pamoja na haya, ni muhimu sana kwa Watanzania kwa ujumla, na hasa wanachama na wapenzi wa CUF kutambua kuwa mchakato wa kudai na kujenga demokrasia utafanikiwa kwa kushiriki katika siasa, hata kama mazingira ni magumu. Wakati mwingine wanachama wanatueleza, tazama yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna sababu gani ya kujiandaa kwa uchaguzi mkuu? Uchaguzi mkuu, namna ya kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu unakuwa huru na wa haki ni kwa sisi wananchi kujiandaa kwa uchaguzi huo. Ni kwa sisi wananchi kujitokeza na kuwekania kugombea nafasi mbalimbali. Ni kwa sisi wananchi kuonyesha piga ua, uchaguzi huru lazima uwepo. Hiyo ndio njia pekee ya kuhakikisha kwamba uchaguzi ulio huru na wa haki unapatikana. Lakini ukikata tamaa kwamba uchaguzi hautafanyika,
Ukifanya hivyo unawasaidia wale ambao wanataka kuiminya demokrasia. Ungangari wetu ndio utakaobadilisha mazingira. Lengo la waliovuruga uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ni kuwakatisha tamaa wananchi wasishiriki kikamilifu uchaguzi mkuu. Ukikata tamaa na kususha kushiriki, unawasaidia wale wanaotaka kuikandamiza demokrasia. Katika swala la kujenga demokrasia, ushiriki kwenye shughuli za siasa ni jambo la msingi. Baraza Kuu la CUF, chama cha wananchi, limeshaamua na kusisitiza kwamba chama chetu kitasimamisha wagombea nchi nzima kwa nafasi zote. Nataka kusisitiza tena, CUF itazingatia na kufuata taratibu za katiba ya CUF, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria ya uchaguzi wa Zanzibar, na tutateua mgombea urais. Tutakuwa na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa na mgombea urais wa Zanzibar. Tutakuwa na wagombea ubunge majimbo yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Tutakuwa na wagombea uwakilishi majimbo yote ya Zanzibar. Tutakuwa na wagombea udiwani kata zote za Tanzania bara na wadi zote za Zanzibar. Kwamba swala la kugombea nafasi zote tayari Baraza Kuu limeshaamua, piga ua. Tutakuwa na mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa na mgombea urais wa Zanzibar. Tutakuwa na wagombea wa ubunge, wagombea wa uwakilishi, wagombea wa udiwani. Na ndugu zangu, tunaingia kwenye uchaguzi sio kushiriki tu, bali kwa lengo la kwenda kushinda. Ndugu zangu, ukipita maeneo, na mimi nimezunguka kidogo, Watanzania wanalalamika kila eneo, vyuma vimekaza. Sera za CUF za kuongeza mzunguko wa fedha, kulipa wanaoidai serikali kwa wakati, kuongeza mishahara ya wafanyakazi, kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na kufanya biashara, kuwa na sera zinazotabirika, kuwapa wakulima motisha na bei nzuri kwa mazao yao na kuwa na masoko ya uhakika ya mazao yao na kupata pembejeo kwa wakati. Sera za CUF ndiyo girisi ya kulegeza vyuma vilivyokaza. Sera za CUF ndiyo zenye mwelekeo wa kujenga uchumi unaoongeza ajira utakawapa furaha wananchi wa Tanzania. Sera ya haki sawa na furaha kwa wote inalenga kujenga nchi inayoheshimu haki za binadamu, inayotekeleza utawala wa sheria kwa vitendo na kukuza uchumi unaoongeza ajira kwa vijana wetu. Tunatoa wito kwa wanachama wetu wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali nchi nzima, washirikiane na viongozi wa ngazi husika kujenga chama, wakati tukisubiri mchakato wa ndani ya chama utakaotangazwa na vikao mahususi muda ukifika, wa namna ya kupata wagombea wetu kwa mujibu wa sheria ya chama chetu, katiba ya chama chetu, sheria ya vyama vya siasa na vile vile sheria za uchaguzi za nchi. Ili kuipata haki, inatubidi tuwe ngangari kinoma katika kujiandaa na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu 2020. CUF chama cha wananchi kinaendelea na ziara za ujenzi wa chama maeneo mbalimbali, na msafara wa mwenyekiti kuanzia kesho utaelekea mikoa ya kaskazini nchini kwetu ili kuweza kukamilisha, na tunahitaji kabla ya Juni mwenyekiti wa taifa aweze kuwa
ametembelea mikoa na wilaya zote za Tanzania. Tunakumbusha kwamba jukumu la jeshi la polisi sio kukilinda Chama cha Mapinduzi ili kising'olewe madarakani. Hivyo basi liache kabisa kubughudhi na kuvuruga mikutano ya ndani na matukio ya uhakiki na ufunguzi wa matawi itakayokuwa inafanywa na chama cha CUF nchi nzima. Hatuwezi, na tumpewa waraka na msajili utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa, hatuwezi kuhakiki kuwa na orodha register ya wanachama nchi nzima, ya viongozi wa chama nchi nzima, bila kufanya uhakiki wa matawi, bila kufanya uhamasishaji wa wananchi wajiunge na vyama vyetu. Sheria ya vyama vya siasa, utekelezaji wake unahitaji vyama vya siasa vikutane na wananchi. Sasa muwezi kwamba sisi tunaenda kutekeleza sheria ya vyama vya siasa, polisi badala ya kulinda mali za wananchi wanakuwa wanatumia muda mrefu kumfuatilia mwenyekiti wa CUF anapohakiki matawi na kuzindua matawi. Na hili ni utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo polisi waielewe sheria ya vyama vya siasa, wajue haki za vyama vya siasa, na sisi tutaendelea na kutekeleza hii sheria ya vyama vya siasa, kuhakiki matawi yetu, kukutana na wanachama wetu waweze kujua sheria ya vyama vya siasa ili itekelezwe ipasavyo, na polisi wasituzuie haki ambazo sheria ya vyama vya siasa imetupa sisi katika kutekeleza majukumu yetu. Haya ndiyo ambayo nilitaka nizungumze na waandishi wa habari, na kupitia kwenu muweze kuwafikishia wananchi. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.